Osema vitabu. Vitabu wa nini? Hmm. Sige basi tike buzo nyako zuri wa bizibu. Buzo ibizibu. No soma ngo tubitigira. Ah. Buzo tie bie bio tatigira. Tusoma ne. Tusoma ne tusoma mu wa wan. Sige gira ngo na biva ko ibyo kusoma. Nsikoli. Mani wa mulabi. Mani na mulabi. Na gamba. Budai don tasobola kuba mani yu. Uwe hiyo mpira kutuwa kubie. Naa, asu mpira chii. Mani uwa muda. Ya kubie kuolo satu. Uwe hiyo afuna morini. Uwe msaji atende kwa mpira. Kuzanya no kuzanya. Morini atende kwa mpira kwa wakula. Na yaga usha likuwa morini. Saji ya seti nze chibuzo. Chibuzo chi? Kupakuma na baby. Maybe seven. Chibu, chinemie. Na ito chimanyi. Chibuzo chi? Elusi. Erosi inifuru. Echo choka. Ochimanyi tabannuna. Sengo watu sengo chingamba. Erosi choka choka. Eza kuvanga ochimanyi. Taba. Erosi inifuru luku de cap. Echo choka. Luku de cap.